Huyu ni Aubin Kramo, mchezaji mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba, akijiunga na kambi ya wekundu wa Msimbazi Simba nchini Uturuki, akisalimiana na viongozi mbalimbali wa kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Simba, tayari kwa ajili ya majukumu mapya sasa ya msimu mpya. Kumbuka Aubin Kramo, nyota ambaye anatokea katika klabu ya Asec Mimosas, sasa anajiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tazama vile ambavyo amekuwa na furaha, na bila shaka sasa kikosi kimekamilika cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya msimu mpya wa 2022-2023. Kupitia channel hii utapata nafasi ya kufuatilia kwa uzuri kabisa kila kitu kwa uzuri, na sisi tuko karibu na wewe kwa ajili ya kupata taarifa zote za michezo kwa uzuri kabisa. Na hiki ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Utazama hapa viongozi hao wakiwa na wakati mzuri kwa kweli, na hapa nampeleka sasa kumuonyesha wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, wenzao ambao watakuwa na kidimua katika klabu moja. Na hapa ni katika hoteli kubwa ambayo wamefikia, vyumba zaidi ya 136, lakini wao wakikaa katika chumba kimoja. Huyu ni Aubin Kramo akiingia sasa kwenye eneo ambalo wanaenda kukutana na wachezaji kwa uzuri kabisa, na hili ndio eneo ambalo tutakuta wachezaji wenzake, maeneo ya fundi, mikutano na vitu vingine ambavyo wanafanya. Na inatajwa kwamba atakuja nyota mwingine ambaye tayari ameshajiunga, Luis Jose Mixon, na maisha mengine yanaendelea. Na kijaribu kutazama hapa, Aubin Kramo anatambulishwa na wachezaji wenzake wakiwa wameshaketi kabisa hapo wakati wa kula chakula cha mchana baada ya mazoezi magumu. Kianza na Sadio Kanute kimsalimia uzuri kabisa. Anamfuata pia Moses Piri, kamfuata Sedon Tibazon Kiza pia kumsalimia, amempa mkono pia Eno Kinonga Baka, Peter Banda pia kimsalimia Ali Salim, lakini pia Jimmy Soni Monuki anaonekana kimsalimia, Shomari Kapombe kimsalimia, bwana mdogo Mohamed, lakini pia kimsalimia David Kameta Duchu, kisalimiana pia na kapteni wa kikosi John Rafael Boko, Kennedy Wilson Juma, lakini Kibo Dennis Mkandaji na mialista yake pale, salimiana uzuri kabisa. Unaweza kutazama mzamili wa Sini Selemba na Zimbwe Junior, huyo ni kapteni msaidizi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu ni Aubin Kramo kijiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, anasubiriwa hapa ni Luis Jose Mixon naye kufika. Sasa